Kwa majina naitwa Osebe Onwonga na niko na aina moja ya kiti mpya ambayo imeundwa kwa njia nyingine tofauti ambayo ni tofauti kabisa na hizi sofa zingine za kawaida. Nafikiri mnaweza iona ikiwa hapa karibu. Ukiangalia inaonekana kama ile kiti ya kawaida. Lakini ni tofauti hivi kwamba inatoanishwa. Kwa sababu kila upande ama kila sehemu inatolewa ikikaa kando. Kwa hivyo nitawaonyesha vile inavyotolewa ama inavyotoanishwa sehemu kwa sehemu. Ili tuone vile inavyo toanishwa. Kwa hivyo moja kwa moja ni tanzia na mahali pa kukalia. Panaitwa cushion. Kwa hivyo nitatoa cushion. Ndio hii. Niweke kando. Alafu upande huu mwingine ni upande ule wa kukalia. Unaitoa. Unaweka kando. Alafu pale nyuma kuna kifunguo ya kufungua ambapo itafungua. Alafu nifungue alafu nitatoa upande wa nyuma niuweke. Alafu tunaingia upande mwingine wa nyuma, unatoa lock pia, unatoa lock. Alafu kuna lock kadhaa za kutolewa. Ni ufunguo, alafu funguo zake ndizo hizi. Alafu tunatoa hivyo. Alafu tunatoa hivyo. Alafu tunatoa hivyo pande ya mbele na ya nyuma. Tushamaliza. Alafu tunageuza. Tunatoa pande hiyo ya chini. Alafu kinakuwa ni kiti cha kufungua na kufunga, kufungua na kufunga. Hivyo kwamba hiki kiti ni tofauti kabisa vile mnavyoona kwamba tumetoa kila sehemu ikakaa kando. Kwa hivyo ikiwa kama unataka kuibeba itakuwa rahisi kabisa. Sababu siku hizi kuna shida sana ya hela. Kwa hivyo kwa upande wa kubeba ama uchukuzi itakuwa nafuu kabisa, kwa sababu hii kiti unaweza beba na gari ndogo. Kwa hivyo ukiitoanisha unaweza iweka kwa gari ndogo
ukikunja ile kile kiti cha nyuma cha gari, unaweka kila sehemu ndani, unasipanga vizuri, alafu unasibeba vile unataka. Kwa hivyo mambo haya yalinijia kwa sababu zile shida nimeona watu wakiwa nayo Kenya na ulimwengu wote kwa sababu ya kubeba ama uchukuzi wa viti kama hizi za sofa zinakuwa na shida kubwa sana. Pia siku hizi tunajenga nyumba ambazo ni ndogo. Ukipanda upande wa ngazi ama stairs inakuwa shida sana kwa watu wengi ama kwa viti kama hizi kupandishwa. Mpaka inabidi saa zingine wanatumia kamba kuzipandisha juu ya ghorofa. Lakini hii ambayo imeundwa ama nimeunda, hakuna jambo kama hilo. Hakuna shida ya kutumia kamba, ni kuibeba. Kila sehemu inabebwa mpaka mahali unataka. Pia ukiangalia, unaangalia kutoka nje mpaka ndani, unaweza ona aina ya mbao yenye imetumika na kile material zile ambazo zimetumika, ile mattress ambayo imetumika. Kwa hivyo ukiangalia, mara nyingi situmii makonge, huwa natumia godoro ama material yenye inaitwa fiber. Kwa hivyo mimi huunganisha hizo vitu mbili, godoro na fiber. Kwa hivyo hiki kiti sio kizito vile, kwa sababu zile zingine zenye zinatumia makonge huwa nzito kwa sababu ya ule uzito wa makonge. Pia ukitaka kuisafisha ikiwa kama imeingiwa na uchafu, ni kuipanguza tu vizuri na maji, baadaye unaiweka unaihamisha nje ndio ikauke. Kwa hivyo sio kama hizi zingine zikiwa ndani ya nyumba inakuwa vigumu sana kuisafisha. Pia ukitaka kubadilisha design ama muundo, utaenda ununue spare part ile ambayo imeraruka ama imezeeka, alafu baadaye unakuja unairudisha wewe peke yako. Pia hii kiti iko na maelezo ama manual hivi kwamba ukinunua unaweza kusoma kakichitabu. Ukisoma kichitabu hicho unaweza ona vile unastahili kuiunganisha ukishafikisha nyumbani. Pia hiki kiti kiko na ufunguo. Ukiangalia hizi sofa zingine, hakuna mahali unatumia ufunguo. Vile umeona nimefungua, kuna sehemu unafunga na kufungua. Kwa hivyo ukifunga ni wakati unaunganisha, ukifungua ni wakati unaitoanisha. Kwa hivyo iko na mambo mengi ambayo ni tofauti kabisa na hizi sofa zingine. Kwa hivyo hii teknolojia ni mpya kabisa ambayo haijawahi onekana kwingine hata kule kwa wazungu. Sababu zile viti ambayo ni za kutoanisha ni zile zinakuanga viti kadhaa ambazo zinaunganishwa pamoja, ambapo mwisho zinatengeneza zinaunda kiti kubwa ndefu ama pana. Lakini hii yangu ni ya kutoanisha kila mahali hivi kwamba unaweza ibeba kwa sehemu sehemu. Kwa hivyo vitu ni vingi niko nazo, hata niko na meza ya kutoanisha. Kwa hivyo
Ukihitaji basi unawasiliana nami katika mitandaoni. Kwa hivyo itaingia mitandaoni ndipo niweze watu waweze kuona hii teknolojia mpya ambayo imeingia kwa wakati huu, ndio isaidie wa Kenya na ulimwengu wote. Kwa hivyo inaweza peana namba yangu ya simu, ni 0711 12 99 44. Kwa hivyo ikiwa kama unahitaji ama uko na swali, unaweza ulizia ndio uelezewe, ama ukitaka kufanya order ya kiti kama hichi, basi utawasiliana nami katika Facebook ama WhatsApp ama upige simu, ndio niweze kukuelezea vile unavyoweza kupata kiti hicho. Kwa hivyo mimi nakaa Kikuyu town. Kwa hivyo ukishaingia Kikuyu town, kinipigia simu, basi unaweza unaweza nikuta ndio uweze kufanya hiyo order, ama ukuje wewe mwenyewe ujiangalilie. Kwa hivyo karibuni, na nimeshukuru na ni asante.